Ana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiweza kuwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa kombe la ngao ya jamii kwa mwaka wa 2023, ambapo mchezo huo ni ufunguzi wa ligi kuu rasmi kwa Tanzania bara ama NBC Premier Soccer League kwa msimu wa 2023-24, ukiwa rasmi sasa ukiwa unafunguliwa. Na ifahamike kwamba michoro hiyo ya kombe la ngao ya jamii ama community tishirini kwa kila mwaka ikiwa ni lazima iweze kuchezeka, kwa sababu ndio ufunguzi rasmi hasa kwa ligi kuu mbali mbali hapa ulimwenguni. Na hivyo basi kwa hapa nchini Tanzania tulikuwa tunashuhudia mchezo huo kwa mara ya kwanza ukiwa unapigika kwa hatua ya nusu fainali. Na hivyo basi vilabu viwili vikawa vinakutana na kila timu ikiwa inahitaji kuweza kuingia kwenye hatua ya fainali. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati ya Yanga Sports Club zidi ya Azam FC. Wana lamba lamba mchezo kutokea kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, ambapo nusu fainali hizo zikiwa zinachezeka, lakini pia fainali hizo moja kwa moja zikiwa zinachezeka hapo nchini hapo mkoani Tanga. Na hii basi moja kwa moja kati ya Yanga Sports Club kila timu zidi ya Azam FC, kila timu hapo ikiwa inahitaji kuweza kuingia kwenye hatua ya fainali ya michoro hiyo ya ngao ya jamii kwa mwaka huu wa 2023, ambapo je, ni Yanga Sports Club watafanikiwa kutinga kwenye hatua ya fainali ama ni Azam FC watafanikiwa kutinga kwenye hatua ya fainali? Na huku tukishuhudia ambapo Simba Sports Club wakiwa na kibarua kizito sana cha kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana zaidi ya club matata sana ya Singida Fountain Gate, ambayo hadi hivi sasa ikiwa ina wakati mgumu sana kuweza kupambana na kuweza kuingia kwenye hatua hiyo ya fainali. Basi kikubwa tusikusubiria, ambapo Yanga Sports Club zaidi ya Azam FC tutafahamu dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo huo wa kibabe sana. Na hii basi hadi hivi sasa mechi imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana. Piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Hiyo yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Lakini pia ifahamiki ya kwamba vilabu vyote hivi viwili hadi hivi sasa viko vimeweza kufanikiwa kusajili wachezaji wazuri sana, wachezaji wenye uwezo. Na hivyo basi leo hii tukua tunashuhudia mbungi kubwa sana, mechi ambayo ni ushindani, ni mechi ambayo ya matokeo. Na kama dakika 90 zitatamatika bila basi tutashuhudia matokeo ambayo ya mikwaju ya penati yatahusika. Na hivyo basi jeni Yanga Sports Club watafanikiwa kutinga fainali ama ni Azam? Basi kikubwa endelea kwa nasi kwa Baraka MKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwa herini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.